Mwanzwe Ikonyero. Mwanza Khamala. Mwanzwe Ikonyero. Embolanga sante. Mumesha tukura. Nendo husubira. Inori language yunzu sublocation. 2013. Lunde maikura. Kama shiunzi iko na malaria. Eshinusha onia uwa number one, Butoto Central 2013, yali kura ya Ikonyero. Kikira Ikonyero, unende butuo bibiri vya mgufu. Bibiri. Lo chinga Ikonyero, mo chinga buchinga, shikamu chibeta shaka chaka. Ho eziyara angange, ndu mwole buchinga. Ne mperanza kata museto mwenaka yenga, to huiso humanye Ikonyero hivyo wala hivyo. Denyo le Ikonyero hivyo wala hivyo, nempodo mwaya na abushifunye hivyo wala hivyo. Konyero ye. Nitu na nanyi wala weshiru mlawe. Kula ni huu mranga kumana wa magazo ono kule kisiru sasa. Murio mno husuga. Na hapa Shiyunzu ilifanya kazi in the last 5 years. Shiyunzu sublocation ilikuwa imesahulika. Iwe ni shule. Imagine Shiyunzu kwa shule. I'm the first MP kupeleka hapo 4 brand new classrooms. Yani ilikuwa imesahulika. Hata kuna nyumba ambayo ilikuwa maanzo na Dr. Newton Kulundu. Ikakuama kwa maukuta since 2000 and sijui what. Can you imagine? Tangu huko 2005, hiyo shule ikakuama. Nilikuja, nikamaliza, ukienda hata Shiyunzu sahihi, alizi inakaa kama school. Na mimi nimepata, hii sublocation yenu ilikuwa imeoza. Na hiyo ilikuwa kabla mheshimiwa ambaye kuingia. Barabara zenyu zilikuwa mbofu. Katekula ni abiye, lakini ndekula. Datema Kenya la huikula zingirasi. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.